Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kutangaza huyu Yesu ambaye aliyoniokoa akaweza kutoa kwa dhambi. Lakini watu wengi siku hizi unapozungumza kuhusu Yesu, watu wanaona haya. Watu wanaaibika sana unaposalamia mtu kwa jina la Yesu Kristo. Na ninashangaa sana huyo mtu ambaye anapoaibika kwa hiyo jina, bado hiyo jina ndiyo imemfanya akafika mahali penye ambayo hako. Hiyo jina ndiyo imemfanya ikampea pumzi ambayo anapumua. Hiyo jina ndiyo imempea nguvu kutoka kwa nyumba yake ndiyo akafika kazini mahali penye anafanyia. Lakini unapozungumza kupitia kwa hiyo jina, watu wanakuanga na aibu. Hata mapastors, unaweza pata pasta kwa kanisa anazungumza kuhusu Yesu, lakini unapofika mahali penye anafanyia na umsalimie Bwana Yesu asifiwe, anakuambia habari mzuri mzuri sana. Yaani anakataa, ataka huyo Yesu asungumuze mahali penye ambayo yako. Kwa marafiki ambaye yako nao au marafiki wajampokea Yesu. Lakini mimi nakuja kutangaza Yesu Kristo, sioni nikao nikuwa na haya, na yeye ndiye amenipea nguvu. Ndiye amenipea mdomo na amenipea hizi maneno ambayo naongea. Hiyo ndio Yesu ambaye amekuja nikutangazie. Na huyo Yesu ataweza kusaidia kama utaamini kwa chochote ambayo unapopatikana ndani. Sasa kwa siku ya leo waje tufunze kuhusu mambo ya betting. Betting imekuja imepotoza watu wengi. Imepotosha vijana, imepotosha wazee, imepotosha wabunge, imepotosha walaisi, imepotosha kila mtu. Na hii inakuja kwa sababu ya kwamba tujampokea Yesu Kristo. Lakini leo nimekuja nikueleza ya kwamba Kristo amenituma mahali hapa kwa ajili wewe na mimi tukaweza kuingia mbinguni. Betting imefanya watu wengi mpaka wamepoteza ndoa zao. Betting imefanya watu wengi mpaka wameua jamii zao. Betting imefanya watu wengi mpaka wameuza mashamba zao kwao. Betting imefanya watu wengi wameuza manyumba zao. Imefanya kila kitu ambayo mtu alikuwa nayo ameuza kwa ajili ya betting. Na saa hiyo unapomfuatilia huyo mtu ameanza kuombaomba kwa ajili kwa ujinga ambaye aliyokuwa nayo. Alichukua vitu zote akaweka kwa betting na akakuroa na jambazi. Lakini mimi nakuja nikueleza kwa siku ya leo, unavyojua ya kwamba kile ambayo unapotenda ukifanya kwa ajili ya mambo ya betting kwa ni dhambi. Unajua watu, tuko na watu ambayo wanahubiria watu ya kwamba dhambi ambayo wanapoiona, lakini vitu zingine waone kama ni dhambi. Na mimi pia nimekuja nikueleza ya kwamba dhambi ambayo nimekuja nikupotea na nikueleze ni dhambi ya betting. Unapoachana betting utaweza kuokolewa na utaingia mbinguni. Lakini hiyo yote itawachwa kama nini? Nani ataweza kusimamisha? Na nani atajua hiyo ni uongo?